Ugandan lifestyle kwe mkutu kwa senzila. Okubanga ngobile. Wasa imani wa mkwano kwa mkwendi. Mwebali nyo kubanga mtu following mjona jimu senzila. Axel Uganda Job Center. Biba kutu sake milimu. Ejaba vubuka. Ejita andikiru wako. Sose jaba ya bamala. Emilimu jota andikira kwa kwe yia. Guyaka vamo somero. Noga nene. Mvude msomero maze campus. I'm looking for a job. Mbinga funanga yasa tu. Ana. Ngabente katika ublam. You come to Axel Job Center. Oso kuno nyako kitbox yange ne kuwa endagiryo yawe obasi cyo nogenda leka wempe kutano ekizimbe kiriko Centenary Bank waguru ekizimbe cyo giye baleyo. You talk to them ero muganti ema yanse ndise wano so bacha kuwa mlimu obala mutamulenga buli fit manyi mune obala muvuka ina bunyumba oli mu kasente ne obo ina umuntu olo nenga gugu kirungi. Aha, yesterday fresh kid yono ne minister tetumaje bigenda koma. Sima inandiba dene kubira kumene jono. Naba kubi hatu gamba. Kubanga, I wondered. Ona kulo gulo. Ebyaba deka wanda. Emotoka ministry. Ya genze nerumba family ya fresh kid. Nebaza enyumba yona. Tetuwa tegede bade bandonyachi basically. Batu use nebaga mantuwa gala kuyingida. Munju. Kulabi famu nyumba. Mama omu anu mbubaita madrini. Namata, nabagamba nita. Temukizu wakula chi. Kuingida mungu. Omukazi naku wakate ni chu, najifungula. Na ingida. Natuka munda, naku wifana ni. Teyako miyoko, nagatako kubala ingida. Ngeba sura mkazi gakamu. Omfuna. You know, what is the instance of that? Buzi uchida lobu chidimu. Naraniko kubala ingida. Na yogele bigambo winji nyo. Obamazeke mide. Murusu naku tinkula edembe ya wantu. Oromu anu wana. Nanabiyo mchala nga akaba kubo mudanga. Ngagama minister. Okay, kafune kumsa jono. Hello? Hello? Jeba leko manager Frank? Sala, jeba. Oyogera ne Emma? Ezebo. Nina chenku uza kwa chitono, nakule gulo nalabye ensonga nga minister, familia guni, abavewa aba minister. Nga wadu mbama kago mchala, mama wa fresh kid. What really happened? Njaga lobe kaka fana ni konsigida, kubala yu afifuano. Kakati chenyezo kugamba? Yesebo. Waluo avali mkweno nyeziri avali mkweno nyeziri no? Yesebo. Mkanga, tuwali na minister, ofichi na minister. Yesebo. Mwumi kukira. Hmm. Minister, zamba chimo. Hmm. Fansi, nzimba dema nyinti no mwano no mwina mbuchamu. Hmm. Kama nyinti o mwano mwina wazate wetu, wama nyinga manyo mwana, resu wama nyo mwano mkoze sawi interview. Hmm. Na yeye kente geta tuwajimu chili oke. Okay? Nenda kuwa wa guidelines yo mgendo tambuli langa. Yesebo. Mwana sikena munga na kuimba. Na ye ayino kubawa kiri seda vya imba. Yesebo. Na hatu gamba wabu lanze nganze mbigize minawe mginda. Na ye nsonga kama kati nzi maliri zira ziko zechi. Ziwede. Yo, jasika baba wa guidelines zi. Mwana wa ino tambuli ya. Ya. Bayo mchala uyu abawandi kide. Natuwa mchala. Mchala choyo? Mchala nshairinya sizi yude mkwena inga mumani. Akula ministry? Ya ngamba ambu akule ministry kwa mbu mena. Madam minister ya mtu wa. Kati wa mchala uyu. Kukua taga ninyo. Mkuwela unga madam minister mazoki enda. Ye. Mchala wa yatandika mazima matu kutengendo kukira kukutuku nya. Ya vangu tuli madam minister te ya gamba anti. Tuandikile kwenye nzobla yatandika te kunda. Kuvanga gamba anti madam minister wabili chubi ina makulu jika tekewe nchi. Ye nte kateke zize. Nte kateke zize nsonga zize. Natu vela uvi nyo natu vela uvi. Natu kata nayo vela uvi inji. Natu gamba kuboksa tungenda kusikenda bawa andikile guidelines. Abula kukusa tungenda kujeyo next week. So kenda weo wabela. Kumwana solo bela u. Kukua vila na yo vila na yo uchia. So kaju kila madam minister maso kiri ya linga uliche. Na atu gamba. Kwe mama nashuto vila na mwana. Ulida. Mwana mnyonyela na yuka ntata umwana. BCDE. Ose minister maso la uliche mu. Kumu chano ya tukumia eh. Yes, sir.
omuchala watu mkazi watu mnafu talina bwali ya ingile nyumba inga kati na zwani siri ya ayingi betaka mbitanda na hata kumoko na hata ndiko kuogela hivu waba na kumwaba achi kati umano napati umusuza wano eti mando ndi ya hukiri mzambu inji makaku omukazi nchukamba hizi nava unaje wange na kubwe vifana nji na agenda na chukamba na maana agamba nzengenze agenda na hicho mwino manya kutia habari niko aa kutia habari nyirira nyo kuchulira ya nchukamba hizi wache chintu chino mchala achifuro kuwa wechi kia ati mchala na te minister kundiari ya chuma kwa minister wale talimu kuanga Esewo mchalo ya tuka esa na gamba kufransi saka ude mko kela chintucho na sumami mwana amuja sumami mwana amuja wa vya sonyewe tutamuna bio kere wantu wana kevichi akula mshuhuli na so nenda kata langa mtu wa manager Francis manager Francis abana banji bayi imbie luachi esida government eriwade nyono mwana senyonjo Patrick fresh kid chichiru aina chama chiechu echiri yao etanyo ilo gamba ee kwa government government inga government kwa government ya mbanja kuogela kuminista ngei ya twitter na hiyo wakaluwa wanta wa chidi ya mbanja just na ina kubu kaka funa ujezi wangu la kutikimilizo kwangi ya ulisa wakawa chidi ya mbanja wakiza kumtikimilizo wakiza kumtikimilizo wakiza lusura talenti ya mwana ok hello network ayo sinuji manja Francis ni yanzanyo kuogela kwa nawe njia kuno nyako tukole ku interview masao endala yo ku camera. Thank you so much. Okay. Okay. Ah. Eze songa mzuri de mu byo msajja byaogedde byonna. Chabale cha buswavu nyo olumbi amakaga abandi uga wenju de cut news fungu the men. Minister mutuyamba watu muteka mu government yenu but they are just nasty and naughty. Babi nyo. Babi nyo. Insenda razi promoting a talent onali mujono na bwononyi man bwema mukiriza mu government yeno tu mutekema abantu bagenda tuyamba abakyo tuyamba how can we really do that thing ebifana nkugaye chabade kibinye chabade kawanda by the way very bad omkazi yakubyo mulango na gamba no this is enough ono mwana wangi lwacho mukaza nutuka nokulangira abantu obwavu obwavu bulwadde wali ubadde ko bulwadde wali kunzi kunazali banga yagalo kubera omwavu man gumkazi gwe guba kwasa ekifo ekyo minisa gwe yakwasa dukanya bulambu abaana omwana mumuyambe buyambi nabagamba this boy asolo kubera ngali ekubo erigenda okukyusa bulambu amchala Madrid na mata ne bawe ne bufuke chenja ulo this boy is a blessing to that family bwekibanga bali bavu simusango ele nakatono leko omwana banga bamuyina abayamba promoting obulambu abo Echo nchimazi, adesi chidamu. Chimazi, tukolewe mitubia chini chikuru. Tuleme kula angaba anabato. Waso Emmanuel, mga alitemi kono jangimbade njizemu just yao. Kale, kangende kustori ndala kampu mremu.